Kigio. Mheshimiwa Barasa, you're my younger brother. We have to move carefully. Kwa sababu, wewe ukienda Rubawa Market, mtu akiuza mbuzi, analipa shilingi 100. Mtu akiuza ngombe, analipa 250. Bodaboda akitembeza pikipiki, analipa wewe 50 shillings. That is called taxation. If you don't know how to speak to our people, you'll join the choir and you'll have no money to run the government. That is it. Isundi kijana. Maneno ya kodi. Lazima mjue, mtu mwenye anakuambia kodi imeongezwa, he's telling you his own imagination. Budget bill is somewhere next month. That is a fact. That is a fact. Number two, sikia vizuri. Iko juu. I agree because I live with you.